Kwa majina naitwa Mira Belinda kutoka shule ya Msingi Mchuru ndani ya Safari Ready International. Kwa Umesema Safari majina Ready. naitwa Raymond Bahati kutoka shule ya Msingi Mchuru. Kwa majina naitwa Neema Rosli kutoka shule ya Msingi Mchuru. Karibuni. Kidaki Alex ni mwangaza wa Viga. Karibuni. Mheshimiwa Kidaki Alex, 2027 twakuhitaji. Ugavana ndio zawadi kwa watu wa Viga. Kazi bora kwa vijana, kwa kandanda twakujua, kwa unga twakujua, kwa ndoa twakujua, kwa vipaji twakujua, ukisema utatenda. Maisha bora twakuombea, 2027 nuru yako iangaze. Ugavana ndio zawadi yako kwa watu wa Viga. Asante. Asante.